Yes, bana, by the way, jana ilikuwa ni siku nzuri sana pale Mlimani City baada ya kuweza kuona bonge la performance ambalo lilibidi baadhi ya watu wafanye subira ili waweze kulipata. So hili tokana na emergency mbalimbali ambazo zilimkuta mwimbaji huyu Meli kutokea huko Nigeria kupata dharura. Kwa hiyo ilimbidi afike usiku wa manane tofauti na vile ambavyo vilivyotarajiwa ama wengi walivyotarajia. So bana, performance ilikuwa ni kubwa sana kutoka kwa waimbaji na kwaya mbalimbali. Ikumbukwe kwamba performance ziliweza kumjumuisha Ambwene Mwasongwe, Zolavo, Bella Combo, Kavishe na wengineo wengi, huku kwaya mbalimbali zikiweza kuonesha ujuzi wake kama vile Agape na kwaya zingineo nyingi mno. So performance ilienda mbali sana na ilienda mpaka mida ambayo watu hawakutarajia, kwani tamasha ilibidi liishe mapema, lakini kutokana na emergency ambayo ilojitokeza, basi tamasha ilibidi liende mpaka alfajiri. So baada ya kufika mida saa 5 bana, watu wakatangaziwa kwamba Meli Chiwno atachelewa kufika kutokana na dharura aloipata, huku watu wengi wakibaki kwenye sintofahamu kutokana na nini ambacho kinaendelea, huku wengine wakikata tamaa kabisa na kuamua kuondoka nyumbani. Lakini ilipofika mida ya saa 9 usiku ndipo yule mgeni ambaye alikusudiwa aliweza kuasiri katika viwanja hivyo vya Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo aliweza kuperform mpaka alfajiri kabisa, mapema kabisa, ni jua linakaribia kuchomoza. So kwa wale ambao walikuwa kumbini waliweza kuona ni nini ambacho mwimbaji huyo alitoka nacho kwa Nigeria. Alipiga moja ya performance ambayo watu wengi hawajawahi kuliona au kulishuhudia, by the way, kutokana na kile ambacho amekibeba katika utumishi wake. So bana, nikakwekea hizi performance ili uone kile ambacho kitakuwa kinaendelea kule Mlimani City. Drop comment hapo chini utakomentisha kinomanoma. Bye bye.